shaka sheria hiyo ilikuja kubadilika walipoingia Kanani. Tunaona watakapoingia Kanani ya kuwa watu waliweza kuchinja. Sheria hiyo ilikuja kubadilishwa. Tutaona mbele kule. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Umeona sasa kwa nini hawakuruhusiwa kuchinja? Kwa sababu kuna maeneo katika mwili wa mnyama aliyetakiwa mtu asile, ilitakiwa iwe ni kwa ajili ya Mungu, sio damu. Mafuta hakutakiwa mtu kula. Yale mafuta unapomchuna mnyama, mafuta yaliyokuwepo chini ya ngozi na mafuta yaliyoko chini ya kitambo na mafuta yaliyopo katika ini na zile figo, hazikutakiwa mtu azile, bali itakiwa itolewe kwa Mungu. Lakini na damu pia, umeona sasa, kumbuka ya kuwa damu ilikuwa ni chanzo cha kuabudu miungu mingine, na bila shaka habari za damu ilihusiana moja kwa moja na kuabudu shetani. Nikamwona kama sasa hivi huwezi kwenda kwa mganga akakutibu pasipo kumwaga damu. Ndio maana kama una uwezo, mganga atakuagiza ulete kuku. Umeona? Wengine wanatumia mpaka bado wanatumia mpaka ndege, njiwa na kadhalika. Lakini lengo ni nini? Lengo ni ile damu kwa mashetani. Na bila shaka jinsi ambayo Mungu alisema atahitaji damu, maana kabla ya sheria tayari agizo hilo Mungu alishatoa. Tunaiona mara ya kwanza katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, Mungu akimwambia Nuhu ya kuwa asionekane mtu kati yao alaye nyama na damu. Na Mungu akasema kuwa asiwepo pia mtu wa kumwaga damu ya ndugu yake. Maana akimwaga damu ya ndugu yake, ina maana naye damu yake itatakwa. Watu wa Mungu, hilo jambo unaona sasa hivi hata katika mataifa yote. Unapomua mtu, je, huwa wewe hawakui? Bila shaka na wewe unahukumiwa kifo. Na hili ni jambo ambalo ilianzia kwenye Biblia. Sasa hivi unaweza kuua mtu ukasamewa, lakini bila shaka usipokuwa makini jambo hilo lazima itese maisha yako vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafuate ili wafanye washirati nao. Sheria hii itakuwa sheria milele kwao kizazi baada ya kizazi. Hilo neno majini, nadhani ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ya kuwa sanamu ya mbuzi. Haijaandikwa yani kwenye Kiingereza, ukisoma Biblia King. Kuna sehemu kwenye Biblia Agano la Kale ambayo uzinzi kama uzinzi ni uzinzi, lakini kuna sehemu kwenye Biblia ambayo uzinzi kama uzinzi ni kuabudu miungu mingine ama kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuende. Nao utawaambia mtu awaye yote katika nyumba ya Israeli au miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoe sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni pa hema kutania ili aisongeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. Umeona sasa, bila shaka hata kwa wale wageni ambayo walikuwa wanakaa na Israeli, na wengine walinunuliwa kama watumwa, wengine moja kwa moja waliamua kutairiwa na kufanyika kuwa Wayahudi ama Waebrania. Kwa hao waliokuwa wamekidhi vigezo vya kuwa Waebrania, na wao walitakiwa watii hizo sheria. Lakini nitakuonyesha baadaye kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wageni waliruhusiwa kuweza kula nini? Kula katika nyama ambayo mnyama amekufa lakini hajachinjwa. Kwa wageni waliruhusiwa. Tutaona wageni ambao sio Waebrania. Kuna wageni ambao wamekuwa Waebrania, lakini kuna wageni ambao walikaa pale lakini wakiwa katika utamaduni wao. Ina maana baadaye wangeondoka. Lakini wale walionunuliwa, wale ambao walikaa moja kwa moja na wakaamua kuwa wafuate zile utamaduni wa Kiyahudi ya tohara, ina maana kuingia kwenye ile agano la tohara ambayo Mungu, agano Mungu aliyefanya na Ibrahim kwenye Mwanzo sura 17. Umeona sasa? Kwa sasa hivi sisi tunatambulikaje kama Wayahudi wa kiroho? Tunao tohara katika mioyo yetu.
kila mtu aliyeokoka. Bila shaka ndio maana Bwana utazama moyo. Maana Bwana alitazama nini katika wale Wayahudi? Alitazama ile alama ya tohara, lakini kwa wanaume, kwa sababu ilikuwa inahesabika wanaume tu katika taifa la Israeli, lakini naona sasa hivi inahesabika watu wote katika tohara ya mioyo, inahesabika kwa watu wote, wa mama na wa baba. Ndio maana linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyao nini ulivyo, maana hapo ndipo panapokaa nini. Je, unalinda moyo wako? Linda, watu wa Mungu, acha nikuambie. Unapoumia ni wapi naye umia? Unapokasirika? Ndio maana kuna mambo mengine madogo madogo hahitaji ikuumize. Kwa nini unatakiwa usamehe wengine haraka, alafu usiweke maneno moyoni? Kwa sababu ndio maana anambia ulinde hapo, maana hapo ndipo anapotoka chemiche. Yesu akasema kuwa kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Na kumbuke ya kuwa kwenye moyo utoka nini? Utoka kama ni mazuri, kama umejaza neno la Mungu ndani yako. Neno langu likae ndani yenu kwa wingi. Ina maana kama umejaza neno la Mungu ndani yako, ndicho kitakacho kutoka. Lakini kama hauna neno, kwa nini watu wengi sana wana opt kufundisha wakitumia carnal mind, akili zao? Ni kwa sababu kujua neno la Mungu haitaji usome, haitaji elimu ya dunia, inahitaji unyenyekevu na upole na kutafuta uso wa Mungu. Yesu akasema kuwa anapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii ndio atakayefanya nini? Watakayemuona. Sasa umeona? Sasa ina maana watu wa Mungu, bila shaka kinachojaza moyo wako ndicho kitakachotoka. Unapojazwa na matusi, kila kitu, hata kama ukisifia mtu unatamka matusi, hata kama unafurahi unatamka matusi, hata kama una vipi. Kuna mtu ambaye yeye anakusifia anakutukana, anakutukana anakutukana, so yeye kila kitu amejazwa na matusi. Unasema sasa mbona sasa nimemtukana, lakini kana anaporomosha bonge la tusi, lakini eti hapo kafurahi mpaka narukaruka, anakusifia lakini anakutukana na tusi la nguoni. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kama unataka kweli neno la Mungu likutoke, basi ikujae neno la Mungu. Ndio maana watu wa Mungu, kujua Mungu ni process, ni hatua ndefu sana. Uwezi ukajua kitabu cha Mambo ya Walawi pasipo kujua kitabu cha Kutoka na kitabu cha Mwanzo. Pasipo kujua kitabu cha Mwanzo, uwezi kujua kitabu cha Kutoka. Maana kitabu cha Kutoka ni muendelezo wa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni muendelezo wa kitabu cha Kutoka. Pale ambapo kitabu cha Kutoka imeishia, ndio inaanza kitabu cha Mambo ya Walawi. Na pale ambapo pataishia kitabu cha Mambo ya Walawi, ndipo patakapoanza kitabu cha Hesabu. So watu wa Mungu, vitabu vitano vya kwanza ambao ni Torati zimeshikana. Lazima ujue inayetangulia kabla ya kujua inayefuata. Lakini sasa mtu ambaye hajakufundisha hivyo, anataka ujue neno la Mungu? Nilijitahidi sana nijue neno la Mungu kwa mfumo wa kusoma mafungu, niliishia kunao watu wa Mungu. Ndio maana mimi nikaamua moja kwa moja kwa nitahamasisha watu wapate kujua neno la Mungu. Na hili ni kitu ambacho nimebeba. Na kila siku namwambia Bwana, nifanye nizidi kujua neno lako, nami nitahamasisha watu wote duniani. Ndio maana kila siku mimi nasimama kufundisha sura moja. Mwaka jana nilifanikiwa mwezi wa 12 kumaliza kufundisha kitabu cha Mambo nani Ufunuo na kurudia. Sasa hivi tena neema hii sio sehemu zingine. Maana hii sehemu moja ndio tafsiri ya sehemu nyingine. Hebu twende kwa jina la Bwana. Nisikia mimi hapa mtu anasema mchungaji nimekuelewa. Amen. Hebu twende. Wala haileti mlangoni pema kutania ili aisongeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. Kisha